Otaro en la pretasai. Chepari en tumba na ongele aninyo. Otaro en la pretasai. Chepari en tumba na ongele aninyo. Otaro en la pretasai. Chepari en tumba na ongele aninyo. Otaro en la pretasai. Bye bye, I'm winning. Guy, give me to you run. Tundanya ongele aninyo. Otaro en la pretasai. Chepari. Shaka. Karibuni sana. Wageni wetu. Siku ya leo. Natumai. Tuko tayari. Kuweza kufurahia. Wanapoendelea namna hiyo kulingana na mila na desturi, wakishamaliza wajua watakaribia hapa, na hivyo tutaanza mamkuli, kisha tuanze sherehe yetu upande wa pili. Kupata we mdoli kwa jili yangu Mungu amekushusha. Kitungu endo ratha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa. Kichugu ni mzigo na toroli, adi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye macho ya goroli, rangi kama unaoga mafuta. Oh my, oh my, I don't lie. God, you know you changed my life. In your usije nikimbia, tulia milele we na wewe. Uru wako. Yeah. Utile na uru. Yeah, wanga tege na muwati nyaka. Kongo imesu. Kwa hivyo, nataka kuona nyuso kama hizo. Asante. Unajua huku niko college in meno iko inje. Tuingiane ama namna gani? Bwana asifiwe. God is good all the time. Salamia jirani yako, mwambie karibu sana Uasin Gishu County. Mwambie hapa ni home of champions, ama ni city of champions. Yes. Oh, pole pole. Karibu tuanze sherehe. Wamesema tupunguze kidogo. Hey, moto ilikuwa imepanda. Ndio hivyo sasa. Asante. Kwa hivyo tuanze, tuamke namna hiyo kwa heshima. Kumbuka ukiwa miaka ile ya 16 years, Koite tunaye hatuna shingo. Hey, nakwambia. DJ. Hey. Welcome. Hey. Songa mbele namna hiyo. Hiyo line inakuwa kubwa kidogo. Hey. Hata wazee na vijana ukisikia wimbo inakushika, tuingie kwa uwanja namna hiyo. Hey. Hey. Namna hiyo haya wachilia kiuno. Twende. Wero kamu na machu. Twende mwe. Nina taka nyangalia watu wakionese kuketi zini. Wero kamu na machu. Twende. Twende. Siti dauti. Hey. Wawili pa wawili. Twende wawili. Shita mazaka wawili. Shita mazaka. Kano. Hey. Shita yeye. Shita yeye. Shita mazaka. Wawili. Wawili, hey!
Shika yeye, bado sijaona kila mmoja. Shika wawili kwa wawili. Wewe wawili kwa wawili hapa. Peleka yeye vizuri sasa. Shika gita vizuri. Hapo, twele. Gita yako. Wacha kawaya. Twele. Wacha kawaya. Wacha zidiona kawaya wewe. Wapi gita yako. Wacha kawaya. Wacha kawaya. Eyo. Bide. Nataka utumbide. Siwaoni vizuri. Bado sijaoni kuja line hivi. Hapo line nyingine. Line nyingine hapo. Enda hapo kando. Ah. Enda pale. Wapi nguvu wewe? Eh. Wewe. Wewe, mtu wa Chelsea. Eh. Wapi? Wapi masukwembe? Ruka juu. Hey! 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 In the church, come through, take your time, you know my flash. Hey, kuna bal, heaven kuna bash. Check it in the one and dance, oh, in the church. Turn it! Turn it! Turn it! Turn it! Turn it! Kila moja.
Angalia katikati. Tukimaliza katikati tunaenda kuangalia huko, si ndio? Kama kwa wale wenye tulikuwa hapa. Tukisema tunaenda kutubuguia right tunaenda hivi. Hivi tunaenda huko. Sawa? Twende huko sawa? Acha nione watu wa mguu ya left. DJ from the top. Niko na juu. Kwa wale wote ambao wanaweza dance hivi. Kila mmoja tafadhali weka mikono juu. Let's go. Unaonaje maneno? Kifua!